Assalamu alaikum, hello, karibu na leo tupike mitai ya maji. Mitai mitamu sana bila mahitaji mengi, mahitaji nafuu kabisa. Basi ikiwa wewe ni mgeni hapa, tafadhali sana na kuomba usiache kusubscribe, na baada ya kusubscribe kuna kengele hapo inakuja, usiache kugusa. Pia like hii video guys, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Basi tuanze. Na kwa mahitaji ya leo basi utahitaji unga. Nimepima unga kiasi cha nusu kilo. Vile vile utahitaji hamira. Nitaweka hamira kiasi cha vijiko viwili vya kula, na ikiwa utaongeza zaidi basi hapo itakuwa ni wewe mwenyewe, nategemea na sehemu ya baridi uliopo. Kisha utaweka mafuta ya kula kiasi cha vijiko 4 vya kula, na baada ya hapo changanya unga wako vizuri mpaka hamira pamoja na mafuta vichanganyike vizuri. Kisha chukua maji yako. Nimetumia maji ya kawaida, sijatumia maji ya vuguvugu wala maji ya moto. Kanda unga wako vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video. Ongezea maji ukikanda hivyo hivyo mpaka ushikane vizuri. Na baada ya hapo basi utoe katika beseni. Unaweza kuendelea hapo hapo ikiwa hauna sehemu ya kuendelea kufanyia kazi, lakini ikiwa unayo, toa katika beseni lako. Kisha chukua siagi ama blue band kiasi cha kijiko kimoja cha kula paka kwenye unga wako. Siagi italeta ladha nzuri katika mitai yetu. Kama unavyoona unga umekandika vizuri kabisa. Sasa tutaanza kukata shapes. Ikiwa utakata shapes zile za design nyingine ni sawa, lakini leo acha tukate shapes hizi. Nimeona ni shape nzuri sana na zinapendeza. Baada ya hapo basi utagawa unga wako kwa madonge kama hivyo hapo katika video. Na baada ya kugawa kama hivyo utachukua kila donge utalikanda kwa urefu kama hivi, kisha utaanza kukata shapes kama hivyo utakavyo kuona hapo katika video. Guys, usiache kuniachia like yako, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Baada ya hapo basi utakanda kwa urefu kama hivyo, kisha utapima na kidole chako, ama unaweza kupima mwenyewe vipi unataka size iwe. Kata kama hivyo unga wote mpaka pale utakapo kumaliza unga wako wote. Kuwa makini sana, vingine visiwe vikubwa, vingine visiwe vinono. Ukishamaliza kukanda kama hivyo, mpenzi mtazamaji, utachukua unga wako wa mitai, kisha utaupakiza unga na utaweka sehemu na kusubiri mpaka unga wako wa mitai upate kumuka vizuri. Vile vile usisahau kufinika unga wako wa mitai kwa nguo iliyo safi, au unaweza ukafinika pia kwa kitchen towel, haina tatizo lolote, ila hakikisha umefunika vizuri ili hewa isipate kuingia humo ndani. Hapo tunahitaji joto joto ndio unga wetu upate kumuka. Kama ulivyoona ni mitai rahisi kabisa kutengeneza, bila kifaa chochote kile, bila nazi, bila yogurt, bila maziwa. Na baada ya hapo basi unga wetu ulishaumuka kama hivyo unavyoona hapo katika video. Basi tayarisha jiko lako, twende jikoni ili tuchome mitai yetu. Na baada ya hapo hakikisha mafuta yako yamepashika moto vizuri, kisha choma mitai yako. Na usipike mitai kwa mafuta yaliyo makali sana, mitai yako yatatoka na pele, ama yatatoka nje yataonesha kama yameiva na kwa ndani kumbe hayajaiva, yapo mibichi. Ukishaweka kama hivyo basi chukua kijiko chako, kisha zungusha ili zipate kuiva upande zote mbili. Ukiachilia tu hivi itaiva pande moja na pande nyingine itakuwa mbichi. Basi baada ya hapo kama unavyoona mitai yetu imeiva vizuri na kupata rangi nzuri kabisa. Toa, weka pembeni, kisha utaendelea kupika mengine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mitai yako yote. Guys, hapo jiko lilinisumbua sana kwa kurusha tete, lakini nikasema
Anyway, no problem. Acha niwapatie wapenzi wangu recipe ya mitai, waandalie wapendwa wao mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ama hata baada ya Ramadhani. Basi kama nilivyosema, endelea kupika mengine hivyo hivyo mpaka utakapomaliza mitai yako yote. Kama unavyoona imetokezea mizuri, imeiva vizuri sana, mtu hata hawezi kusema hii ni mitai ya maji. Basi yaweke pembeni. Sasa tuendelee na kutengeneza shira yetu. Weka maji kiasi cha kikombe 1.5. Usiweke maji mengi, utakesha jikoni kwa kuchemsha sukari yako. Kisha utaweka sukari ambayo haijajaa sana. Ikiwa unataka sukari zaidi, basi unaweza kuongeza. Weka iliki yako ulioiponda vizuri, na baada ya hapo weka arki yako. Nimeweka arki ya vanilla, unaweza ukaweka arki ya rose, arki yoyote ile unayopenda kuweka unaweza ukaweka, na ikiwa hupendi basi sio lazima. Wacha sukari yako itokote mpaka iwe inanata kama hivyo hapo katika video. Na baada hapo basi chukua mitai yako, mimina humo ndani. Sasa ni ule wakati wa kupepeta. Utapepeta mpaka mitai yako yote ishike sukari. Pepeta ukiweka katika jiko mpaka sukari yako yote iishe. Na baada hapo basi kama unavyoona katika kupepeta ya mwisho, mitai yetu imeanza kushikana na imeanza kuwa tayari kabisa kwenda mezani kuliwa. Kama unavyoona imeshika sukari vizuri, imekolea rangi kama unavyoona hapo katika video. Yapo tayari, tumeyagawa mezani na yapo tayari kabisa kwa kufuturu. Utaenjoy mitai yako kwa kahawa chungu. Ni mizuri sana kama unavyoona, ni milaini kabisa. Basi na huu ndo mwisho wa video yetu. Natumai umeipenda. Usiache kuniachia like yako na kutakia saumu makbul na siku njema.